Ava Sofio. Sofio est un albadaro. They also have letters from Ministry of Agriculture. Ministry of Agriculture donated to them wheelbarrows na vifaa yote ya kulima. Iwanka ada kagalako. Walipatwa mara nyingi na serikali ya Kenya. So hawa kutoka hapa Bodai paka Gababa paka mwisho kuna farms. Sasa hiyo ndio tunataka watu ya Lepsen. Nilipokuja hapa juicy Monday nikaongea na hawa, wakasema hawataki shamba, hawataki plot empty, wanataka structure tu. Ndio nikawapigia simu. Dekwada masala la rero khutule haru qadi kusin tarjana ada utum qada maskino dayarta adiga daqale. Dekwada masala la rero khutule haru qadi kusin tarjana ada utum qada maskino dayarta adiga daqale. Nikaanza na Kenya National Highway Authority, National Land Commission, Lapset, DPP Nurdin Haji, and our Senator Abdul Haji, and our Deputy Governor Abdi Dakane, wazee ambayo wametoka mbali kutoka Garissa wakuja waone leo watu join hapa, na wazee na wamama na watoto wa Bodai. Salamu alaikum. Sasa kabla sijasema chochote, kuna watu wamekuja na sisi ambayo hawatakuwa na nafasi ya kuongea, lakini nataka kuwatambulisha ni muwajue. Tuko na sub county ya Huluko na sub county ya Ijara administrators Abdullahi Yaro na DC Mohamed. So hao ni vijana wetu wamekuja, lakini leo hatukuwa na nafasi waongee. Ya pili tuko na CEC katika county government Adou Khalil Jubat. Tuko na PS Ahmed Abdinur. Ahmed Abdinur yuko hapo na sisi. Tuko na wazee wawili ambayo wametoka South Africa kuja tu kukua na sisi leo. Basi wacha mimi niseme kidogo ndio tuongee kidogo. Kwanza nataka kuchukua hii nafasi kumshukuru Rais Uhuru Kenyatta. Sisi kama wananchi wa Ijara constituency tuko na furaha tele tele, na tunasema asante sana kwa rais na serikali ya Kenya. Ya pili ninataka kuwashukuru na kuwakaribisha wote katika Ijara constituency. Leo ni historia, na hii historia itaenda mbele sana. Nataka kusema asante sana. Ya pili ninataka kuchukua hii fursa kumwambia DPP Nurdin Haji asante sana. Tulipopata shida hapa siku ya Jumatatu, na mnajua wote si ndio? Tulipopata shida Jumatatu nilikuja hapa tukapata shida, ndio nikaanza kuwapigia hao wote mnaona hapa, nikaanza kuwapigia simu. Nikampigia Nurdin na Abdul, wote pia wakaanza kupiga simu kila pahali katika nchi yetu ya Kenya. Na leo hii nilisema ni historia na tarehe ambayo itaenda mbali sana, kwa sababu tumewaleta wale watu wote ambayo wanahusika na Lapset. Hawa ndio mwisho maneno ya Lapset yote, wale wanaanza sisi, wale wanafanya kila kitu ile tunahitaji ni hao watu. Nyinyi mpigi makofi.
ninataka kuwapatia kidogo tu katika Ijara constituency. Hapo pale tuko ni mwisho kabisa, tuko na mpaka na Lamu. Na hao watu unaona hapa, wengine walipomaliza kusoma Bodai Primary School walitoka wakaenda huko Lamu kusoma. Nafikiria hata ambasada Madina alisomea huko. So hawa ni jirani, wanajuana kabisa. So 1955 ndio Bodai serikali wa British colony wakakuja hapa. They started the LMD, which is Livestock Marketing Development. Here was a holding ground. The animals that were taken from here, ilikuwa inapelekwa Kenya Meat Commission, na ilikuwa inapelekwa for export to Mombasa Port at that time. So these people at that time were trading. In 1955, they were trading abroad. See, hata hapa, they were exporting and trading. Those were our grandfathers at that time. Na kulikuwa na wazee ambayo wametoka hapa. Kuna mzee anaitwa Mahmoud Abdi Gorot, si tunamjua? Yes, yes, yes. Si tunamjua Mire Farah Mire Juju? Yes. Si tunajua Abdi Ali? Yes. Hawa wazee walikuwa civil servants then. Veterinary officers who were taking care of all the animals who were from hiyo animals ilikuwa inatoka from Mandera all over and from Marsabit, and this was the holding ground. So hiyo ni brief tu niliyowaeleza. Sasa sisi kama watu wa Ijara, we have several settlements kuanzia Bodai. Ukitoka Bodai utaenda Kulan, utatoka Kulan utaenda Bulogolol, ukitoka Bulogolol utaenda Ijara ile iko na jina ya yeah. Ukitoka hapo utaenda Bulagari ile ambayo our MCA alisaliwa hapo. Bulagari ile ilikuwa inaitwa Bulahilole. Kutoka hapo utaenda Ruga ambayo Deputy Governor ametoka. Ukitoka hapo tunaenda Warsame. Tukitoka Warsame hiko Gabo Yaroi, hiko Amina, hiko inaenda paka tukiende Fafi. Those are the settlements that we have from 1940s. Lake Ijara town ni 80-year-old town center. So sisi nilikaa na watu yangu, tukaongea na watu yangu, vile wamesema ni kwamba that they are very happy that this lapset is coming through the corridor inapita hapa kwao. Wanafurahia kabisa. Hiyo ni maendeleo ambayo hawakatai. Wanasema tumekaribisha hiyo maendeleo. Lakini kuna kitu ambayo wanataka ikue bayana leo. Ikue wazi wazi. Ya kwanza is In 2016, there was a plan, a design, public were involved, kulikuwa na public participation, there was an agreement between the stakeholders of LAPSET implementing entities na watu wa Ijara. Na ile agreement waliingia nayo 2016 ni kwamba hiyo LAPSET itapitia where the beacons are that were marked, identified in 2016. Hawataki pali pangine hiyo LAPSET pite. Hiyo ndio number one. Ya pili ni kwamba these people you see here have been farmers. They have been farmers. Na walikuwa wakilima. Hawa ni wanalima na wako na historia katika Northeastern Province. Kwamba hawa ndio community wa kwanza kufanya relief donation to other parts of Northeastern. Mahindi ilitolewa hapa, ilipelekwa Madogashe, ikapelekwa palingine kwa sababu hao watu walikuwa
walilima na walikuwa na excess na ndugu zao the other part of northeastern had nothing so they donated. So how watu unaona ni kwetu kwetu the W food world food program yetu inatoka hapa Bodai. So mashamba yao tangu for the last 12 years or 13 years hawakuweza kwenda kwa mashamba yao kwa sababu huyu mashamba yao iko katika body forest uko ndani na kwa sababu ya security they could not plant. Sasa hao watu wakakuwa you know now walikuwa people who are donating food today there are people who wako maskini number one. So hile tunawaeleza ni kwamba msione ardhi iko hapo, hiyo ardhi ni ya wenyewe ni mashamba. Na hiyo mashamba wako na makatasi kutoka former county council. Simuko na mabarua yenu. Wako na barua zao kutoka former county council. They all have it. They also have letters from Ministry of Agriculture. Ministry of Agriculture donated to them wheelbarrows na vifaa yote ya kulima. Walipata mara nyingi na serikali ya Kenya. So hawa kutoka hapa Bodai paka Gababa paka mwisho kuna farms. Sasa hiyo ndio tunataka watu ya Lepset. Nilipokuja hapa juicy Monday nikaongea na hawa wakasema hawataki shamba, hawataki plot empty, wanataka structure tu. Ndio nikawapigia simu. So sisi tunataka plot zetu, structure zetu, farms zetu zote. It should be captured in the data and we need value for our properties. Hile ingine ambayo tunaweleza ni kwamba hao watu wanataka kuhusishwa. Juzi nilipokuja hapa Monday, hao watu waliambiwa you cannot follow us. Nyinyi mukae sisi twende tupime. Now you go to a house of a person without rusa. Lakini nataka kumshukuru OCS ambaye yuko hapa. OCS alisimama akasema lazima watu wakuwa na sisi. So huyu mtu na askari zake wako hapa walikuwa wazuri na wakasaidia wananchi. Hile ingine tunataka ni kwamba tukiangalia kwa plan yenu kuna cities muna develop, kuna airport muna develop, kuna plans yenu iko clear. Sisi kama watu ya Ijara tunataka kuwekwa kwa hizo plan. Tunataka airport, tunataka city, muangalie pale itakuwa city, mtuplanie city moja. Tunataka corporate social responsibility ikuwe nyingi kabisa. Aya. Ikuwe kabisa. Ya ile ingine, tunataka tuko na community land ndio. Tuko na our grazing lands, which are very clear. Hapo utakuwa na conflict, kila mtu anajua kwake. Hakuna conflict, hakuna mtu anasema tuko na kuna mtu anasema kila mtu si yako na plot yake. Kila mtu ako na shamba yake. Kuna mtu anagombana na shamba nyingine. So hao watu hawana conflict, wanataka corporate social responsibility. Watengezewa maji, watengezewa shule, watengezewa hospitali. Hizo ndio vitu zingine ambayo wanahitaji. Basi kwa sababu ya muda nitawaacha nimuite kijana yangu DPP Nurdin Haji, mkaribisheni haya.